Mimi naitwa GOODMAN MANYANYA PHIRI, South Africa anayeishi jijini Pretoria. Naongea Kiswahili lakini sio Kiswahili kilichokamilika, najitahidi. Sasa kutokana na maongezi mtandaoni hapa na ndugu zangu hasa wa Kitanzania, tuliona tuanzishe blogu ya kusaidiana kuelewa lugha mbalimbali, na wao hasa wana nia ya kujua lugha ya Kizulu. Sasa nitajitahidi kuelewesha Kizulu na nao waniwie radhi kwa Kiswahili changu kisichokamilika. Vile vile sio mtaalamu sana katika mambo haya ya videos YouTube, ndio maana labda wakati hadi wakati kutakuwa na matatizo, kumradhi zaidi. Niyemukelwa ohlelweni lwetu NdimiAfrika. Mnakaribishwa katika program yetu hii NdimiAfrika. Mafunzo ya leo yatahusu mmoja wa wale waliotoa maoni yao katika maandhari yetu ya hapo jana. Naye ametuletea lugha ya Kingoni. Sasa nilichofanya kwa leo, nimechukua yale aliyosema dada yetu mmoja, na nikaona nifanye tafsiri kutoka Kingoni, naye alinisaidia akaingiza katika lugha ya Kiswahili, mimi nikaongeza hapo Kizulu. Kabla sijaanza, ni muhimu kueleza jinsi ya kutamka lugha ya Kizulu juu ya maneno tuliyotumia leo. Kwa mfano, tunapoandika neno lapa, p hiyo inafuatiliwa na h, kwa hiyo inakuwa lapa. Watanzania wengi au Wakenya au wenye lugha ya Kiswahili mara nyingi wakiona p inayofuatiliwa na h wanatamka fi. Ndio maana mimi mara nyingi naandika uko wangu anasema mimi phiri, kumbe ni phiri. Kwa hiyo ukiona la pha ni lapa. Halafu herufi zingine zenye matatizo ni kama she, gu, she. Ni she, hiyo ni hle, she. Ulimi wako unagusa katika meno kwenye, ndio unasukuma upepo kama vile sijui she, gu, she. Kama unaona ni tatizo kutamka she, unafanya halafu baadaye. Si lazima uvitoe vyote kwa wakati mmoja. Usiseme she kama bado unajifunza, useme ni sawa kabisa. Gush maana yake ni kwema. Sasa tunaanza sasa. Ameandika dada hivi, amesema mtanisamehe nyinyi mnaojua Kingoni na nasoma tu, lakini kutamka ndio nilifanya kosa, kumradhi tena. Naandika Kingoni: hapa pabwina sana. Mkitili chabwina sana kuanzisha blog hii. Ninogela kuyandika gamahele. Yati ni yandika ligono lingi. Kwa Kiswahili anasema hapa pazuri sana. Mmefanya vizuri sana kuanzisha blog hii. Natamani kuandika mengi. Nitaandika siku nyingine. Kwa Kizulu, lapa guhle impela. Nenze kahle impela uku-alisa iblog lena. Ngifisa ukubhala okuningi. Ngizobhala ilanga elizayo. Unaweza tena kusema tumia maneno mengine kwa useme lapha kuhle impela, nenze kahle impela uqalisa iblog lena. Ngifisa, badala kusema ukubhala unaweza kusema ukuloba. Yani kuandika, ukubhala au ukuloba. Ngifisa ukuloba okuningi, or ngifisa ukubhala okuningi, or ngifisa ukubhala amate okuningi, unachagua moja.
kizobhala ilanga elizayo. Kwa Kiingereza, here it is good verily. Hapa pabuina sana. Here it is good verily. Kitili chabuina sana kuanzisha blog hii. You've done well verily in starting this blog. Trying just to get down, to scroll down and see what's written here. Ninogela kuandika kama hele. I'm tempted to write some more right now. Kizopala rather in ngoni. Yati niandika ligono lingi. Gizo in English, allow me to write it another day. So it's a bit difficult to do translation, but I did it in such a way that maybe somebody wants to get the basics of these languages can follow. And I try to do it word for word, but that's probably the only thing to do. If you want to get to brass text about what I've written, kama nataka upate zaidi, basi ni kusoma katika ile blog yetu NdimiAfrika. Ndimi meaning languages in Kiswahili, the way I understand it. Africa, which is our continent. Thank you for today. Hope to find the stop button around here. A novice. Looking for my button for stop. Button, where are you? Wapi nitasema stop recording. Hapo mtu unapojifunza kitu ndio hapo sasa. Sasa hii inakwenda tu, lakini sioni wapi kusema simama. Ndio hapo basi. Ndio hapo basi kujifunza mambo haya. Labda niseme sign out. Nikisema sign out watakuwa matatizo lake. Wapi? I want to stop you. Nafikiri nakaribia kidogo. Wapi? Jamani, mbona mambo makubwa. Nalima tu nakwenda mbele. Sipati pa kusimamisha hii kitu sasa. Saba lingi UCAM. Hii ndio sio kabisa. Funga. Sasa wapi tena jamani? Labda hapa. Penye